put ikishakuwa imefunguka kama hivi, ina baadhi ya settings. Setting ya kwanza kabisa utaingiza port number. So port number ni protocol gani unatumia na ni port gani utatumia, kwa sababu kila protocol ina port number. Protocol zipo nyingi, kuna HTTP, HTTPS, DNS. Ipo protocol ya TELNET pamoja na SSH. So katika upande wa remote login, mara nyingi tunatumia SSH au TELNET. Hizi ni protocol mbili, ni protocol za network ambazo zinatumika ku login remote kwenye device. Putty ni program ambayo inakupa wewe interface ya ku login remote kwenye Ubuntu kutokea katika operating system ya Windows ukiwa mbali. Setting ya kwanza utaandika hostname au IP address hapa. So hii IP address unaandika hapa ni local. Nipo kwenye local area network au nipo kwenye LAN. So 192.168.165.15 hii ni class C au ni /24. Ni class C IP address, ni private address, private IP address. Haifanyi kazi katika internet. Of course hauwezi kuifanyia routing kwenye internet kwa sababu hii ni local IP address. Kwa maana hiyo basi ni lazima hiyo window ambayo ni client ina access server ambayo ni Ubuntu ambazo zipo remote ziwe katika the same network. Na kitachoonyesha kwamba wapo katika the same network ni network portion. So kila IP address ina portion mbili, host portion, network portion. So host portion ina identify hii ni host hii ya ngapi, network portion ina identify zile biti zote zinazotumika katika upande wa network. For example, class C IP address by default 24 bits zimetumika katika upande wa network, na ndio maana prefix yake ni /24. Biti 24 zipo katika upande wa network. Kwa hiyo 192 ni network, 168 ni network, 165 ni network, 15 ni upande wa host. So wana share 165 network. Kwa hiyo hii 165 ni network ID au network address. Kwa hiyo server na yenyewe ambayo ni Ubuntu ni lazima na yenyewe iwe na 165 as a network ID. Ila huku mwisho kwa sababu ni host portion itakuwa na host nyingine, lakini zote ziwe katika the same subnet mask ambayo ni /24. /24 ni maana ni biti 24 zimetumika katika upande gani wa network. Cha pili, configurations za pili ni protocol. So protocol kuna SSH, kuna TELNET. So TELNET yenyewe una login remote, lakini zile packet zako zinaweza zikawa zinatumwa as plain text. SSH ina generate key kila baada ya muda. Na mara nyingi unapotumia SSH katika upande wa networking lazima uspecify key. Unatumia generation ipi ya key. Lakini hapo unaona kuna serial. Serial ni connection ambapo mara nyingi tunatumia serial cable. Tunatumia serial connection. Serial maana yake physically, yani nipo na kifaa hasa nimetumia cable. So unapotumia cable kama vile unatumia console, kuna cable inaitwa console inayotumika kufanya configurations katika router pamoja na switch hasa za Cisco. Kwa hiyo ukitumia switch na router za Cisco utakuja kubonyeza hii sehemu imeandikwa console. Ukishaandika console unaja kuandika port number wala IP address. Wewe utabonyeza tu serial, ukiklik enter utakuwa umeingia katika command line ya router. Na kisha utaanza kufanya configurations. Lakini pia router hiyo kama imewekewa configurations za TELNET, unaweza kuja kuklik TELNET. Kwa hiyo putty ni software ambayo sio ku login kwenye Ubuntu tu, unaweza kuitumia ku login sehemu nyingi na kwenye networking devices kama router pamoja na switch. So configurations za pili ni protocol. Ipi unatumia? Ima ni TELNET au SSH. Ukitumia SSH manake kwenye upande wa Ubuntu kule tumesema utakuwa install nini? SSH server na umefanya configurations zake. Huku kwenye client kazi yako ni kuingiza IP address, kuchagua protocol iliyokuwa ni installed kule kwenye server na kulogin na kuchagua port number. So for this case hapa nikibonyeza open, nitakuwa nimesha open connection na hapa natakuwa niingize parameters za login. Parameter ya kwanza una login kama nani? Okay? So nikija katika Ubuntu server ambayo ni hii, nikifungua terminal ambayo ni hii. So just hapa niandike command inaitwa clear. So clear. Okay. So
Hapa sasa unje kuona current user ambaye amelogin hapo anaitwa sales, ambaye ni huyu sales. So sales ni current user, lakini sales ni nani? Ni super user. Okay, so unapo login remote pale unaandika user huyo ni nani. So mimi hapa user nitaandika huyo ambaye ni sales. So just nije niandike sales, by then nita click enter. Kinachofuata hapa nitaingiza password ya super user. Current user ambayo yuko kwenye system unaingiza password yake. For example password ni, kisha nita click enter. Nitakuwa nime login. So hapa nipo katika window, nime login kwa kutumia terminal emulation program ambayo ni putty. So last login, mara mwisho ku login ilikuwa ni tarehe hiyo, muda huo, from